Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice, wakati ni sasa. Kama sio sasa, kwa hivyo mambo mengine nimeona mheshimiwa amefanya mabarabara mazuri. Thank you very much. Na wewe upite mjane. Bas, very good. Ningependa sana kushukuru wote. Yasiyo. Hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya kazi nzuri ya moja. Kupata mtu anasema kwamba CDF should go, hajui ni nani anajaribu kuharibia maisha. CDF ndio pesa ya mwananchi wa kawaida. Nimeona hapa kuna mtoto wetu anafanya medicine thanks to CDF. Watoto wa form 4 nikaona ni jaribu sana nisaidie wazazi watoto wakae shuleni wasikuje sana nyumbani. Lakini mimi nataka niombe wazazi, sio zile kitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani. Enda utafute kidogo, uende umalizie mtoto akasikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi ndio mara ya kwanza Kenya mzima kwamba tumeungana na mzee wakati wa mtihani. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni memba wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti, na nataka niseme yeye anafanya kazi nzuri. Watoto wa form 4 nikaona ni jaribu sana nisaidie wazazi watoto wakae shuleni wasikuje sana nyumbani. Lakini mimi nataka niombe wazazi, sio zile kitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani. Enda utafute kidogo, uende umalizie mtoto akasikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi ndio mara ya kwanza Kenya mzima kwamba tumeungana na mzee kiongozi wa chama cha Mapinduzi wakati wa mtihani. Jambo la pili, nizungumzie sasa wale watoto wetu hapa na university students wale wako hapa, ni kwamba kuna hiyo model ya university, lakini nitawaacha mheshimiwa mwenye ako kwa kamati ya education atakuja awaelezee vizuri. Lakini wacha niseme tu kitu moja tu, yeye wa huko nyumbani. Hapa Nairobi nyinyi wote wale mnapeleka saa hii watoto university, mliingia cyber. Mlipoingia cyber, cyber wakaona live si ni mrefu sana. Wakajua ule mzazi wa kwanza alijiojaziwa. Ndio watoto wengi walifuata kujaziwa. Sasa unakuta mtoto anapiga simu, anasema mimi nimewekwa band 5, nimewekwa band 4. Hiyo ni makosa ya kwenda cyber, kutokusema. Unaacha mtu wa cyber anajaza kila kitu, anakujazia ile ya ajili ya familia yako. Kwa hivyo wewe enda ujaze hiyo form ya mtoto wako. Museme kwa ukweli, kwa uwazi, shida ile iko ndani ya familia yenu. Kama mtoto alikuwa anasaidiwa na basari, andika hapo yeye alikuwa anasaidiwa na basari, ndio wamweke kwa the correct band. Sababu si mtu anaweka ni jinsi unajaza form, application inakupatia venye umejaza sawa sawa, na inakuweka kwa ile bando unasuti. Sasa unaweza laumu serikali, ulaumu sijui nani, makosa ilikuwa yako venye ulijaza form. Na unaweza apili, ukienda kwa portal utaapili sawa sawa, na uende huko kwa university. Sasa useme ukweli ya familia yako ndio wajue next time unaingia bani gani. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kwa hayo nasema asante sana, na muendelee kuomba kuombea watoto wetu
wafanye vizuri hii mwaka. Sawa sawa. Ningependa sana kushukuru wote. Yasiyo. Hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya kazi nzuri ya wote. Kupata mtu anasema kwamba CDF should go. Hajui ni nani anajaribu kuharibia maisha. CDF ndio pesa ya mwananchi wa kawaida. Nimeona hapa kuna mtoto wetu anafanya medicine. Thanks to CDF. Hatuwezi kubali mtu hana kitu cha kusema, akipata microphone anaanza kupiga CDF. CDF kama inafaa kutolewa, referendum ifanye kwa watu wetu maskini wapige kura. Kama si CDF, haya madarasa mazuri tumeona hapa haya angekuwa. Mashule hayana hata choo. CDF inatengenezea watoto wetu mahali pazuri pa kusoma na usafi. Kwa hivyo watu kuwa busy kukimbia kwa makoti kushtaki CDF, kusema wajumbe huu wajumbe hii, CDF ni pesa ya mwananchi. CDF inaongozwa na wananchi. Ile kamati ya Dagoreti wasimame tuone tena. Kuna wabunge pale? Are those MPs? These are the representatives of the people. Kwa hivyo hatuwezi kubali mtu kuja kusema oh, Beatrice anyanganywe CDF. Beatrice ataandika check yoyote. Walioandika check ni hawa kamati. Na hii kamati inawawakilisha nini? Kwa hivyo hatutakubali kwamba wananchi wanyang'anywe ile kidogo ambayo wamepewa. Pia mimi nakaa kwenye kamati ya elimu, Education Committee pale Bungeni. Leo nimeona Chief Justice ameenda kwa microphone, ameanza kusema oh, funding model imekuwa mbaya sasa. Sasa inafaa pesa yote iwekwe pamoja, mpaka hii basa hii yenu hii iwekwe pamoja ipewe ministry, elimu ikuwe bure. Ni sawa, elimu ikuwe bure sana, lakini hii kidogo ambayo wako nayo ya capitation, ukienda kwa kila shule, kila mwalimu anakuambia capitation haijafika. Sasa ukiongezea hii, si watoto wenu wataishi nyumbani? Chief Justice, wewe kaa kotini, ngoja watu wakuletee kesi, utuambie kutoka pale. Mambo ya street achia sisi wanasiasa. Na tunakubali kwamba funding model iko na challenges hapa na pale. Hata mtoto hazaliwi leo atembee kesho. Lazima achukue wakati ajifundishe mpaka siku moja atakimbia, si ndio? Tumekaa nao wale wa board ya High Education Fund. Kuna makosa tumeona kwenye system na wamesema watarekebisha. Lakini na sisi wazazi, vile mheshimiwa Kisisa amesema, wakati tunaenda kujaza, tafadhali, yule mtu wa cyber anataka wingi wa watu. Kwa hivyo anachukua details. Kuna kesi kadhaa constituency yangu, mtoto ambaye anajua ni orphan, wakati nilimuomba form anaekwa bonafide, kumuomba form anionyeshe alijaza nini, mahali pa are your parents alive, aliclick yes. Yule hapo Nairobi anaangalia ile form, hakujui pale. Yeye atatumia yale mambo ambayo umeandika kwenye mtandao. Kwa hivyo the system inakuweka kwa
mtu ambaye ana watoto wazazi wote. So hizo ndio makosa kidogo. Jambo lingine, leo naona mnachukua cheki hapa. Ukienda shule unapewa receipt, si ndio? Receipt imeandikwa bursary from CPF. Wewe hiyo receipt unaenda unatupa. Mtoto next year anaitwa kwenda university. That is evidence for sponsorship. Hakujambo tena. Mimi ninajua kuna wengine wananijua, wengine hawanijui. Lakini jina langu naitwa Mheshimiwa Musa Silma, mbunge wa Idama Ravii. Tumekuwa na nyinyi kwa muda. Nimetembea Dago na nataka nishukuru sana mbunge wenu Beatrice Elachi na nyinyi amukuenda kando. Huyu mama ni mwenyewe, si ndio? Yeye anatosha, atosha, anatosha. Basi na leo tena tuko na women wenu wa Nairobi. Women rep, mimi nimejua yeye kwa muda mrefu akiwa mwanabiashara. Sikujua tutakutana, nilikuwa bunge tayari na yeye alikuwa biashara. Si ndio mnajua Dr. Light? Mimi nilikuwa assistant minister ya local government na pitishie maneno. Siku hizo mimi baada ya juzi nimekula chumvi. So mimi nataka niseme Basaris ni mama ambaye pia anapenda maendeleo na anapenda uhusiano mzuri. Ukiona vile wanakaa na vitu, I want to tell you this is the way to go. Katika siasa hakuna uadui, si ndio? Na tunataka wafanye kazi pamoja. Yes. Mimi nimekuja hapa siku ya leo. Mbunge wenu ametembea kwangu nafikiri mara tatu. Na mimi bado kuja hata moja. Nikasema leo lazima niwe hapa na hata kesho mkiniita nitakuwa hapa. Hata mkiamua ile jaji ya watoto nikuje nitakuja. Ndio. Lakini sana sana pia mambo ya sports tukuje tuangalie pamoja. Nimeona leo mama county ametupatia uniform, si ndio? Sasa tunachezea watu, si ndio? Tutembee tuone vile mnacheza. Saa zingine mnatumia kama mavazi. Mimi sijui. Lakini acha nione ikiwa nini, ikiwa uwanjani. Kwa kukielesha mpira. Mimi pia nataka nishukuru chairman wa board, Mheshimiwa Olago Lwoch, na board yake mzima. CEO ameondoka kidogo. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni member wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti. Na nataka niseme yeye anafanya kazi nzuri. Vile ninaona hapa, hata mimi sijafanya ya pompo. Sasa unaona yapo mbele. Ameniwahi. Sijui nitakimbiaje nifike, nipeane mara moja. Si ndio? Na nyinyi ukisikia mtu ameenda kotini anataka kuangusha kweli, kuangusha CDL, unasikia aje? Sasa gavana za mikoa kikuja, kazo ndo gavana wametupeleka kotini. Kazi yao wanataka, kwanza walituambia tubadilishe. Unaona hii maneno ya mpira? Sisi tulikuwa na pesa ya sports. Wamesema hiyo ni kazi ya kaunti. Ninyi mmenunuliwa yuko. Alafu walichukua wapi hiyo pesa? Sasa wananyang'anya sisi, alafu wanaenda wanakula. Itakuwaje hiyo? Si ndio afadhali ilikuwa sisi tunaweza kufikisha? Unatafuta mwenye kufikisha au ambaye anakula? Si ndio? So mimi nataka niwaambie Council of Governors, do your work, kwa sababu
hatujaona hata nyumba kama hii moja imejengwa, hatujaona shule ambayo imejengwa, hatujaona hata toilet, waje hata hii madarasa. Ile imejengwa na kaunti yao, ni mshahara na vitu ya kujaza wapi? Nafikiri kama ningekuwa huko tumbo yangu ningekuwa sasa saa hii swali. Lakini saa hii bado sijui nitafanya nini, lakini najaribu sana. So mimi nataka niwaambie hii maneno ambayo inaendelea, we want everybody akuwe accountable kwa kazi ambaye anapewa, kwa sababu kama wewe hujui kazi ambayo ulipewa, kazi yako ni kwenda kotini, basi enda kaa kotini, wachana na mambo ya wananchi. Kwa maana sisi tunataka kujenga mashule, tunataka kujenga watoto ambao wako kwa shule walipie fees, na tuweze kuhakikisha kwamba hata usalama wenu ambao mko naye. Sisi tunafanya kazi na provincial administration. Nikiona machifu hapa naona ni mzuri. Nyinyi muweke heshima, mfanye kazi na mbunge wenu, kwa sababu hawa ndio wataweza. Hata police station sisi tunajenga hata kwa polisi. Hata saa hii tulikuwa tunatoka polisi, tunaambia unajua tengenezeni maseli, kwa maana hata saa zingine sisi tunakuaga nini? Hata sisi ndio tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice, wakati ni sasa. Kama sio sasa, kwa hivyo mambo mengine nimeona mheshimiwa amefanya mabarabara mazuri. Thank you very much. Na uwezo upite mjiani. Very good.